Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ikhwata al-iman, karibuni katika kipindi kingine cha sira ya mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na katika darsa iliyopita tuliangazia maisha ya Waarabu mpaka tukafika mahali Qusay bin Kilab anaingilia, yani tulishikanisha dots, yani ile kisilsila ya Waarabu kutoka Nabi Ibrahim alaihi salam paka Qusay bin Kilab. Na tukasema tutaangalia vipi Qusay bin Kilab tawalla amru Makka, vipi alikuja akakuwa kiongozi. Kwanza tulisema kwamba Makka iliongozwa na Nabi Ismail na watoto wake. Nabi Ismail akiwa yeye ndiye alikuwa kama kiongozi pale, kwa sababu alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watoto wake walikuwa hawana uongozi, lakini watu walikuwa wanawaheshimu limali abihi min binail bait, kwa sababu baba yake alijenga Kaaba. Lakini kabila ya Jurhum ambao ndio walikuwa ni wadli au muozesha Nabi Ismail alayhi salam, wao ndio walikuwa wanaongoza Makka, na walikaa Makka muda mrefu sana. Lakini walipoanza kuharibu anasema walipoharibu wakafukuzwa, wakatoroka, ikakuja kabila inaitwa Khuzaa, fatawalla amru Makka 300 sana. Na hawa Khuzaa ndio sasa anasema wayudhkar min amri Qusay, inatajwa amri ya Qusay bin Kilab. Huu ni babu wa mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wa sita, kwa sababu anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdul Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Ndio huyu Qusay bin Kilab. Min amri Qusay anna abahu mat, baba yake alikufa, baba ya Qusay, na alikuwa mtu wa Makka. Wa huwa fi hidni ummi, alikuwa bado ni mtoto mdogo, kwa anashikwa na mama yake. Wanakaha ummuhu rajul min bani Udhra, mama yake akaolewa na mtu katika bani Udhra. Wa huwa Rabi'a bin Haram, alikuwa anaitwa Rabi'a ibn Haram. Fahtamalaha ila balda baladihi bi atrafi Sham, mwanaume akamchukua. Of course kioa mwanamke anaoolewa anachukuliwa na familia kijamaa ya mwanaume, wanaenda kuishi kwao. Hata kutoka kitambo hivyo ndio ilikuwa ada, labda hizi zama zetu ndio ilibadilika, labda kwa sababu ya kazi, mtu anafanya kazi mbali ama anataka kuishi mbali, lakini kitambo watu walikuwa wanaishi kifamily. So ukiolewa unaingia kwa hiyo family. So akamchukua akampeleka Sham, Syria. Falamma shabba, alipokuwa kijana anajielewa, huyu Qusay raja ila Makka, aliamua kurudi kwao Makka kwa asili yake. Wakana waliyan idhak, na kiongozi governor wa Makka hiyo siku alikuwa ni Hulail ibn Habshiya min Khuzaa. Huyo Hulail Khuzaa alikuwa katika kabila ya Khuzaa ambao wanaongoza Makka. Fakhataba Qusay ila Hulail ibnata Hubba, hivi kuna msichana wake alikuwa anaitwa Hubba. Qusay bin Kilab akaposa huyo msichana, faraghaba fihi Hulail wazawajahu iya, raghaba fihi, alimpenda, raghaba an, alimchukia. Kwa Kiarabu hata kwa Qur'an iko wa man yarghab an millati Ibrahim, ambaye atakayechukia milla ya Nabii Ibrahim alayhi salam, raghaba an, ama raghaba fihi, amempenda, alimpenda na akamuozesha binti yake. Na hii imetajwa na Ibn Hisham katika sira ya Ibn Hisham, na anaitwa Hulail, jina yake ni Hulail. Anasema bidhammi alha musaggaran, yani bidhammi alha hu, hii ha unaiweka dhamma, Hulail alikuwa anaitwa Hulail. Na Habshiya bifathi suku, bifath fasukun, kwanza unaweka fatha hab alafu sukun, Habshiya. So anaitwa Hulail ibn Habshiya, wa huwa yani alikuwa kiongozi vile tumesema. So vipi, kwa nini alimu? Falamma mat Hulail, Hulail alipokufa, qamat alharb baina alkhuzaa wa quraish, so ikatokea vita baina ya Quraish ambao tuliwataja na ni Adnan na hii kabila ya Khuzaa.
أدت أخيرا إلى تغلب قسي على أمر مكة والبيت. كفيك مهالي قريش وكشيندا نقسي بن كلاب كتشكو ونغوزي إيو ني بات كتك هيستوري ambayo inatajwa, Allahu a'lam ukweli wake. Lakini pia Sheikh Safiur Rahman anaendelea akisema, wa hunaka thalatha riwayat fi bayani sabab hadhihi alhurub harb hadha alharb. So Sheikh anasema kwamba vita ilitokea lakini sababu zake ni nini? One, anasema anna Qusayyan lamma intashara walada kathura mala wa adhuma sharafa wa halaka Hulayl را انه اولى بالكعبه وبامر مكه من خزاعه وبني بكر. قصي بن كلاب لما انتشر ولده وتتوكى ككوا وينجي مالي yake ككوا مينجي نحليله ككوفا اكونا يي ndiye anafaa kukua kiongozi wa makkah kuliko hawa khuzaa na banu bakr. وان قريشا يعني رؤوس آل اسماعيل ni vichwa za nabii ismaeel, watoto wa nabii ismaeel, fa wao wako na Kaaba, wanafaa kuchukua Kaaba na wanafaa kuongoza. So hiyo ndio one of the narration kwa nini vita ilitokea. Pia Ibn Hisham ndiye ametaja hii kisa. Ya pili pia anasema anna Hulailan, sababu ya Hulail yani fima tazum Khuzaa, yani baadhi ya Khuzaa wanadai kwamba ausa Qusayyan bilqiyam ala alkaaba bi amri Makkah. Huyo Hulail kabla hajakufa alimuhusia Qusay achukue amri ya Makkah, walakin abat Khuzaa, lakini Khuzaa wakakataa, wakasema la, wewe umekufa, lazima tujichagulie kiongozi wetu sisi katika Khuzaa. Wa antamdhi dhalika liqusay wa an yani fahajatil hurub bainahuma, ikakuja vita. So Qusay amepewa wasia achukue Makkah, Khuzaa amekataa, ikatokea vita. Na ya tatu pia anna Hulailan a'ata ibnatahu Hubbi wilayat albayt. Wanasema kwamba Hulaya huyu alipokufa alimwambia mtoto wake ambaye ameolewa na Qusay, chukua uongozi wa Makkah. So watakhadha Aba Ghushban. Aba Ghushban ni huyu mtu Al-Khuzai wakilan laha. So wanasema Qusay Hulail ambaye alimwozesha Qusay, huyu binti yake akamueleza kwamba wewe chukua, wewe ndio nimekuachia, lakini ambaye atakuwa ndio ana wakili wako, ambaye atakuwa anaongelesha watu atakuwa ni huyu Ghubshan ambaye jina yake ni kitu kama Muhrish ibn Sulaim ibn Amr Al-Khuzai katika kabila ya Khuzai. Faqama Abu Ghubshba bisadanati al-Kaaba niyabatan an Hubbi. So akachukua mambo ya Kaaba kwa sababu mwanamke alikuwa haruhusiwi kwa niaba ya kiongozi huyo msichana. Yani hii ndio narration kwa sababu vita yani ilitokea. Wa kana fi aqlihi shay. Falamma mata Hulail, alikuwa kwa akili yake alikuwa anafikiria, alikuwa anataka kujua vile atanyang'anya huyo msichana uongozi. Falamma mata Hulail khada'ahu Qusay washtara minhu wilayat albayt, yani akanunua Qusay akawadanganya akawapatia ngamia hizo vitu zote. Wanamtarda Khuzaa bihadha albay, Khuzaa wakuridhia, wakajaribu kuzuia vita ikatokea. So hizi ni narration, almuhim ni kwamba vita ilitokea baina ya Quraysh na Khuzaa. Qusay akashinda ambao ni Quraysh, yeye ndiye akachukua amr ya Makkah. Wa ayyama kan, vyovyote vile, falamma mata Hulail, yani alipokufa Hulail, Qusay bin Kilab akachukua amru Makkah. Na baada kufikia hapo Khuzaa walikuwa wameongoza 300 years. So Qusay bin Kilab akachukua amru Makkah, na alikuwa ni mtu mwerevu, ni mtu anajua kuongoza. So kuna vitu alileta. Wakana liQusay min madhahir riasa wa tashrif, alikuwa katika kuonyesha uongozi wake ali introduce vitu zilikuwa ni muhimu sana kwa Quraysh. Ya kwanza riasat dar nadwa, asasa nyumba, alijenga nyumba yani karibu na Kaaba inaitwa darun nadwa. Fafiha, ndani ya darun nadwa kanu yatashawaruna fima
نزل بهم من جسام الأمور mambo mbaya mbaya ambayo mambo kubwa kubwa ilikuwa inatokea walikuwa wanafanyia hapo wa fiha kanu izawijuna banatahum na ndani yake walikuwa wanaozesha mabinti zao so mtu akitaka kuoa analeta dadu nadwa na pia ilikuwa ndio nyumba ambayo inaheshimika kwa Kaaba ilikuwa kama parliament kwao na hii ndio nyumba ilitumika na Makuraish wakati wakitaka kumuua Rasul sallallahu alaihi wasallam wakati anaenda Madina tunaona mwisho wa Rasul kabla ajaenda Madina صلى الله عليه وسلم اكا انتروديوس كيتو انايتو لواء نا لواء كانت لا تعقد راية ولا لواء حر يعني إلا وهو موجود بندرة يا فيتا الكوا هينوليو إلا كوروسا يا قصي بن كلاب نا يندي الكوا تيامان ودار الندوة نا إن شاء الله كوفيكيا بطرانيزي بتو زنجينة امبازو اللي انتروديوس قصي بن كلاب بعد ما بمزيكو تنمون بالله تبتيه توفيق والسداد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته Who doesn't want a state of being free from germs and dirt? You can only achieve this through Sapphire Industries. Sapphire Industries, manufacturers of Ubah Bathing Soap and Ubah Hotel Soap. A soap so good, it brightens up your mood. Ubah Hand Wash, available in apricot, cool breeze, and strawberry fragrance. It moisturizes and protects your skin. Ubah Bahur Hair Shampoo, with pleasant bahur and oud fragrance. Confident look, pocket friendly, and lovely fragrance. Ubah Multipurpose Detergent, experience a new level of cleanliness. We supply to homes, hotels, and institutions. You can walk into any of our distributors in South B, South C, Nairobi West, and Isili. We also deliver across the country. For orders and inquiries, contact us on 0777-111-332. You can also find us on our social media platforms. Sapphire Industries, improving standards, improving lives. Ubah, a purely Kenyan product. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإيمان كاريبوني تانا تكيندليا كوشامبوا السيرة يمتومة صلى الله عليه وسلم قصي بن كلاب ألي طوى كتو ينجينة بيه ألي انتروديوس يعني كوغنغوزي واكي كتو نيتو قيادة وهي إمارة الركب فكانت لا تخرج الركب لأهل مكة في التجارة أو غيرها إلا تحت إمارة أو إمارة أولاده قيادة يا بيشارة أما كارفانيو يوتي أمبايو كوينة طوكا إنجا مكة haikuwa inatoka ila kwa ruhusa yake ama watoto wake. So ya lazima akue ama mtoto wake akue. Na tutaona yeye Qusay bin Kilab alikuwa na watoto wawili ambao walikuwa wanashikilia sana hii mambo yake ya kuongoza. Qusay bin Kilab alikuwa na warabu walikuwa na rehla mbili ya biashara, two caravan ya biashara. Moja ilikuwa winter na nyingine ilikuwa summer. Ile imetajwa katika sura tu Quraysh. Liila fi Quraysh إلى فهم رحلة الشتاء والصيف والقوان إذن فيلي وانينا بيشارة شام نما لينجين بياكا انتروديوس كيتو ينايتوا حجابة الحجابة ويا حجابة الكعبة نبياني حجابة يا كعبة ولا يفتح بابها إلا هو أي فنغوليوي ملانغواك إلا يأي بكياك دي القوان الرسو وهو الذي يلي أمر خدمته وسدانته سدانتها عفوا yeye ndiye alikuwa na kila kufungua kufunga kusafisha everything kwa Kaaba ilikuwa ni yeye ama watoto wake Siqayatul Hajj na hii wa huwa annahum kanu yamlauna lilhujaj ma walikuwa wanawapatia maji wa pia wanawapatia tamr zabib vitu zote wanakunywa ili kwa sababu ilikuwa ni joto wakati ya Hajj Rifadatul Hajj na pia ni chakula walikuwa wanatengeza kama uji hivi wanawapatia vipi Hajj ilikuja wakati Ibrahim alayhi salam tulisema mwanzo alijenga Kaaba aliambiwa ita watu kwa Hajj Nabii Ibrahim akaambiwa wa'adhin finnas bilhajj tangazia watu kwamba kwa Hajj imefika ya'tuka rijala watakuja watu wakitembea na miguu
وعلى كل ضامر wengine wamepanda ngamia kila mtu anakuja kivyake yatina min kulli fajjin amiq wanakuja wakiwa kwa kila kona ya dunia so nabii ibrahim inasemekana katika riwaya nyingine alisimama jabalu safa mlima wa safa akatangazia watu haji kila mtu alikuwa kwa hiyo dunia akasikia hiyo sauti na wanasema watu wa kwanza kukubali hiyo mwito wakakuja ni watu kutoka Yemen so hivyo ndio haji ikakuwa na ikaendelea warabu walikuja wakaanza kuabudu masanamu lakini haji bado ilikuwa inaendelea lakini na khurafat mingi walikuwa wameziingiza ndani wakana dhalika kulla lilqusay yote hii vitu tumetaja sita riasatu darun nadwa liwa qiyada hijaba siqayatul haj rifadatul haj zote zilikuwa chini ya Qusay bin Kilab wakana ibnahu Abdul Manaf qad sharafa wasada fi hayatihi mtoto wake Abdul Manaf mmoja wao ambao tumesema alikuwa ashachukua baadhi ya uongozi so alikuwa na experience ya baba yake wa kuongoza wakana pia mtoto mwingine Abdul Dar Bikr alikuwa nyuma yake pia kwa Abdul Manaf kisha daima kwa family firstborn ndiye anabebeshwa majukumu hata wengine wanasema kwamba firstborn ni kama baba yani ni kama baba anaweza kutoa amri kwa nyumba so firstborn ndiye anaangaliwa sana kama firstborn amelegea wanaangalia mtoto ambaye anaweza ongoza lakini sana firstborn anaangaliwa so Abdul Dar pia lakini sio majina mzuri kuita hizi ni majina mbaya sana za kisanamu Abdul Manaf sisi tunajiita Abdullah ama Abdul Mutta Abdullah ama Abdul Rahman ama Abdul Qadir sisi hatujiiti na sisi sio slave wa masanamu sisi ni slave wa Allah jalla jalalu so kiaka abd unaweka katika majina ya Allah Abdullah Abdul Rahman Abdul Jalil yani unajiita majina unajinasibisha kwamba wewe ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala sio mja wa masanamu kama walivyokuwa kiabudu masanamu faqala lahu Qusay fima qala Abdul Dar yani akaambiwa na baba yake Qusay la alhiqannaka bilqawm wa insharafu alayk yani akasema mimi lazima nitakupa kwa sababu watu walikuwa wanamjua Abdul Manaf wakasema nitakupatia uongozi hata wakikataa wa Quraysh mimi lazima nitakupatia baadhi ya vitu fa awsalahu bima kana yalihi min masalih Quraysh akampatia baadhi ya vitu ambazo ataongoza nazo maQuraysh so alimpatia fa a'tahu darun nadwa akamwambia aongoza darun nadwa aongoza pia waliwa bendera ya vita na waqiada na pia biashara walhijaba wasiqaya warifada akampata hizo zote wakana Qusay la yukhalaf wala yurad alayhi shay sanahu alikuwa arudishiwi so hizi vitu zote tumetaja zikapatiwa Abdul Dar na pia zikapatiwa Abdul Manaf watoto mandugu daiman hawana shida wanaweza tafachia mmoja na mmoja anakuwa kama msaidizi wake na mambo itaendelea mzuri shida inakuja baadaye watoto wao وكان امره في حياته وبعد موته كالدين المتبع ilikuwa amri yake ni kama dini inafuatwa hata baada ya kufariki walikuwa wanamheshimu kwa ile mambo aliletea maquraish kwa ile sharaf kwa ile nguvu alipatia maquraish kabla ya hiyo kanu atalayud karun walikuwa hatawatajwi falamma halak alipokufa aqamu banuhu amrahu la nizaa bainahum vile tumesema alipokufa watoto waliongoza hizo vitu wallahi bila shida Abdul Dar anaongoza Abdul Manaf anaongoza watoto wake wengine wanaongoza hakuna shida shida ilikuja lamma halaka Abdul Manaf nafasa abnaahu banu bani ammihim alipokufa huyu Abdul Manaf hawa watoto wa Abdul Manaf wakaanza kupiga watoto wa amam wakaanza kugombana na watoto wa amam amam zao wajomba zao wale wa Abdul Dar kwa sababu hizi manasib zote kwa sababu hii uongozi waftarakat Quraysh ila firqatayn Quraysh wakakuwa into two groups wakada yakuru bainahum qital ikataka kutokea hata vita mbaya sana baina ya watoto wa mandugu illa annahum tadaa'u ila sulh lakini haraka
wakaita sulh, wakaona mambo yetu ya Quraysh itapotea, nguvu zetu zitapotea, so wacha tufanye sulh, vyovyote vile itakuwa. Waktasamu hadhihi almanasib, wakagawana hizi manasib, kwa sababu Makka ilikuwa ndio uongozi wake, ina hizi vitu ndio zilikuwa muhimu. Darun Nadwa, hiyo bendera ya vita, ya caravan za biashara, Kaaba na mambo zake, kupatia hujaji maji na kuwalisha chakula. Fasarat siqaya, so wakagawana hivi. Siqaya, kunywisha hujaji maji. Rifada, kulisha chakula mahujaji. Na qiyada, na ya biashara, hizi tatu. Hii caravan za biashara, kuwanywisha maji na kuwalisha chakula. Ikapewa Abdul Manaf watoto wake. Abdul Manaf alikuwa shafariki. Wabakiat daru nadwa walliwa walhijaba biyadi Abdul Dar. Ikabaki daru nadwa na liwa na hijaba ya Kaaba, kufunga kufungua, kwa watoto wa Abdul Dar na alikuwa shafariki. Wakila na pia kasemekana waligawana hizi tano. Yani ikabaki daru nadwa, ikakuwa ni yao wote wawili watoto. Mara inaenda kwa Abdul Manaf, mara inaenda kwa Abdul Dar. Wakakuwa wanabadilishana, wana alternate uongozi wa hii nyumba ya Darun Nadwa, ambayo ilikuwa inatumika kama kuongoza mambo yao. Thumma hakama babnu Abdul Manaf al-Qur'a fi ma asabahum. Wakati walimaliza, kila mtu akagawana. Banu Abdul Manaf walikaa chini, wakasema sasa sisi wacha tujichagulie mmoja katika familia yetu ya Abdul Manaf, akuwe ndio kiongozi, akuwe anatusimamia. So ikakuwa hii siqaya, rifada na qiyada, ikaenda kwanza wakafanya hivi. Thumma hakama banu Abdul Manaf al-Qur'a fi ma'sar fasarat as-siqaya war-rifada li Hashim. Ikaenda kwa Hashim mtoto wake. So vitu ambazo zilipatiwa watoto wa Abdul Manaf, Abdul Manaf kama kabila wakakubaliana, sisi Hashim ndiye atasimamia uongozi wa hizi vitu. Na Abdul Dar wote, yani so kwanza lazima wangekuwa waadilifu. Kivipi? Wakasema Hashim atapewa kila kitu. Hatapewa kila kitu. So fasarat siqaya na rifada ni Hashim, lakini qiyada ya biashara ikapatiwa Abdul Shams, ambaye pia ni mtoto wa Abdul Manaf. So hawa wote wakapewa hii uongozi. Fakana Hashim ibn Abdul Manaf huwa alladhi yali siqaya wa rifada tula hayatihi. Qasim, Hashim akafanya hii mambo yote mpaka akafariki. Alipokufa, khalafahu akhuhu al-Muttalib ibn Abdul Manaf. Alipokufa ndugu yake akachukua. Yani Muttalib ibn Abdul Manaf, wawalla ba'dahu Abdul Muttalib, baada yake akachukua Abdul Muttalib babu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa Hashim ibn Abdul Manaf, jaddu Rasul sallallahu alayhi wasallam, wa ba'dahu abna'ahu, baada yake watoto wake, hatta jaa al-Islam, ikakuja Uislamu, wal wilayati ila Abbas. Ulipokuja Uislamu, hizi bado vitu zilibaki kwa Abdul Manaf, lakini kiongozi wao alikuwa ni Abbas. Hata Rasul, yani mpaka Uislamu ulipokuja, Abbas ambaye ni ammi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa uongozi. Wa yuqal inna Qusayyan huwa alladhi qasama almanasib ala auladi. Na pia nasemekana Qusay kabla hajakufa ndiye aligawa hizi manasib, akasema lazima zipangwe hivi na hivi. Thumma tawaratha abnaahum, kisha watoto wake wakarithi, hasba tafsil madhkur, wallahu alam. Allah ndio mjuzi zaidi kuhusu hii tafsil. Kwa ufupi ni kwamba Qusay aliongoza, watoto wake wakachukua, na watoto wake waliochukua ni hawa ambao tumetaja, Abdul Manaf na Abdul Dar na Abdul Shams. Alafu baadaye watoto wao wakachukua, paka ikaendelea hivyo, Uislamu ikakuja. Na Uislamu ilipokuja, Abbas ibn Abdul Muttalib ndiye alikuwa anaongoza. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, na Allah ndiye mjuzi zaidi. Tunamwomba Allah atupatie tawfik kufikia hapo. Tumemaliza darasa yetu, tutakutana katika darasa nyingine.
tuendelee kuona mambo ambayo Quraysh walikuwa wanafanya paka kuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Allah atupatie tawfiq wa sadad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.